Welcome to our TV station, that is Bishop Gosoli Gospel TV show. Here tuko na fundi mwenyewe ambaye ametengeneza kitu ya kuku, yani kitchen house. So nataka nimpatie nafasi akaweze kusema namba zake. Ikiwa unaweza kumhitaji utamupata kwa hizo namba zake. Karibu sana fundi. 07-19-28-28-85. Sema pole pole, tena rudia. 07-19-28-85. Okay, sasa nataka kamera asonge kidogo, alafu tuone ndani vile ametengeneza. Ni nyumba ametengeneza, iko na ghorofa ya kwanza, ghorofa ya pili, ghorofa ya tatu. Hizi zote vile ametengeneza hivi ni uchusi ya huyo fundi. Majina ukusema majina, aseme majina yake, ukaweza kuelewa ni nani na unapatikana kwa kaunti gani? Majina ni Evan Siongoso, napatikana Nyamira County. Yeah, anatoka Nyamira County na hii ni kazi yake. Ukimhitaji unatafuta majina yake na hiyo namba yake ya simu. Asante sana, tutaonana.